Ili usipitwe na matukio mbalimbali na wewe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Moja kati ya swala kubwa ambalo lilikuwa likisubiriwa kuhusiana na mchezaji Feisal ni kuhusiana na yeye kuweza kurudi kambini kwa Yanga. Sasa Feisal ameweza kufanya maamuzi magumu, ambapo siku hii ya leo ameweza kukutana na bosi wa Simba Sport Club Mo Dewji, ambapo wengi walikuwa wakizania kwamba mchezaji huyo huenda ameingia mkataba na klabu ya Azam. Sasa leo hii Feisal kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ambayo inamuonyesha akiwa na Mo Dewji nyumbani kwake, na kusema kwamba anaushukuru uongozi wa Simba, lakini pia anamshukuru kiongozi Mo kwa kuweza kutambua uwezo wake na kuweza kuamua kumlipia fedha ambazo zilikuwa zinatakiwa katika kuvunja mkataba ili aweze kujiunga na klabu ya Simba. Tunafahamu siku ya jana ilikuwa ndo siku ya mwisho kwa ajili ya usajili wa wachezaji, na Mo Dewji aweza kufanya kitendo hicho cha kuweza kulipa fedha hizo kwenda kwa klabu ya Yanga, ambapo klabu ya Yanga ilitangaza kumuuza mchezaji Feisal baada ya kusema kwamba klabu nayo inahitaji mchezaji huyo, inatakiwa kufuata taratibu na sheria ili iweze sajili mchezaji huyo. Na hivyo Mo ametumia taratibu zote za kuweza kumchukua mchezaji huyo. Na siku hii ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa mchezaji huyo ameweza kudhibitisha kwamba tayari sasa hivi ameweza kukamilisha mkataba na klabu ya Simba, ambapo Mo siku ya jana aliweza kufuata taratibu zote ambazo Yanga walikuwa kizihitaji, na hivyo ameweza kumchukua mchezaji huyo kwa mkataba wa miaka miwili, ambapo inatarajiwa siku hii ya leo anaweza kutangazwa rasmi kuwa kiungo mchezaji wa klabu ya Simba. Mashabiki pamoja na viongozi wameweza kufurahishwa na kitendo hicho kutokana na Feisal amekuwa katika kiwango kizuri katika msimu uliopita. Wewe kama shabiki unalipi la kuzungumza juu ya usajili huu mkubwa ambao Simba umeweza kuufanya wa mchezaji Feisal? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja.